Ilikuwa maisha ni mgonjwa. Mwezi Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Pia Mariamu yule aliyempaka Bwana marafu akamfuata miguu yake kwa nywele zake, ambaye Lazaro ndugu yake alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatupa ujumbe kwake wakisema,
mwana wa Mungu atukuzwe. Tunasema yanaendelea. Naye Yesu akampenda Martha na umbo lake na Lazaro. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwa. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, sasa mchana siku 12 mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu, bali akienda usiku huchukua, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyesema hayo, kisha baada ya hayo akamwambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhani ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kunikuamini, lakini na twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Hiyo tu ni tukio ya Lazaro wakati alikuwa mgonjwa, hawezi kabisa. Mpaka ikafika na Martha na Maria walijua huyu ni rafiki yake Yesu Kristo. Na kwa sababu ni rafiki yake, na mtu huwa anapenda marafiki zake, na kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu, maana alikuwa ameshaamini kama yeye ni mwana wa Mungu. Wakatumana ujumbe kwa sababu ndio babizi. Ndio mwambie kwamba ndio best friend hawezi, yani ni mgonjwa sana, kuja kabla anaweza fanya kitu hapa mtu yetu asife. Maana kwa sababu na sometimes unaweza una ugonjwa na wasema hii inaweza peleka huko. So hao kwa kuangalia kwa macho yao Mariamu na umbo lake wakaona huyu Lazaro anaweza kufa, na kunaye mmoja ambaye ametoka mbinguni, na anaweza kuja, tunaweza peana ujumbe kwake, maana ni vizuri ajue kwamba rafiki yake ni mgonjwa, hajafanya kile, hata kama ni kumwekea mikono, hata kama ni kufanya chochote kile ambacho anaweza kufanya ili Lazaro apate kufanya nini, apate kupona, sisi apate kufunguliwa, apate kupona. Hiyo ndiyo ilikuwa nia yao. So akatumana ujumbe kafikia Yesu. Yesu alikuwa mbali, akakaa siku zingine mbili, kazi mbili. Baada ya hiyo ndio sasa after mara shughuli zake sasa akakuja Sunday kwamba anaanza naambia kwamba twendeni pale Lazaro ameshakufa. Akabeba kusema kwamba amelala. Ile alikuwa anamaanisha amekufa. Wakaenda kule. Wakatoka, Yesu akaambia kwamba amefurahi kwa sababu hajakuwepo huko. Maana maybe alikuwepo huko wangesema kama waliambiana alafu kidogo afungwe stali ya baka alipopua ama wakati hapo kwa pua yanapopua. Ndio baadaye kuja ambia amuite alafu atokee na ndio sasa nataka kufufua. Sasa kwa mbele nafurahi sana kwa sababu amekufa kama siko. Ndio afisa hata nyinyi wanafunzi Tomaso akiwa mmoja wao atakuwa. Inamaanisha kwamba kulikuwa na some bit of doubt kwa wanafunzi. Hapo anaamini 100%. But kwa sababu ya hiki Yesu akafurahi sana kwa sababu kimetendeka kama kuna wao. Sio? Au ujumbe umekuja kama kuna wao. Yesu alikuwepo kama Lazaro ni mgonjwa na kufa, Yesu akiwa na mfufue. Naongea kwa nini? Hakuna mwenye angemwambia. Maybe. Lakini majority hawangemwambia. Yeye anafunza kwamba mapenzi ya Mungu pia at times Yesu anaruhusu vitu zifanyike ndani ya maisha yetu ili tupate kumwamini. Ili tupate faida kumwamini.
ikifanyika jinsi ambavyo tunatarajia ifanyike. So unaweza sema nilijua. Nilijua lazima itafanyika hivyo. That is why Jesus is a surpriser. Anapenda kusurprise kwa sababu ushaikuwa surprise na kwa kitu kizuri. Maybe for example ya ambao naonaga wanakuja wanapanga kila kitu, wanakuambia unatuma bali sio, alafu wanakuja wale wengine wanajificha ndani ya duka huko, alafu kijevi sio, unafurahi sana sio. Jambo kama wale unaangalia unapigwa na kutwa surprise. Hiyo huwezi sema tumejua itafanyika hivi. Kwa sababu imepangwa style ambayo wewe mwenyewe hukuwa aware of it. That is the same way Jesus wanatufanyia. Kwa sababu tukisema kwamba itafanyika hivi ifanyike, why does this glory lie? Utukufu atapewaje? What is this? Lakini wanadamu tunakataa. Haya, baada ya hayo Yesu akaenda kule, wakapata kufanya nini? Akamfufua. Na tunajua hiyo, utasoma kwa mbele. Yesu akaenda pale, akashukuru, akasema kwamba Bwana amebariki. 17. Basi Yesu alipofika, alikuta amekwisha kuamka kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadiri ya maili 2. Maili 2 ni kilomita ngapi? 3 kilometers. Bali nakaribia na ziazi chanagi sana. Around 3 kilometers. So hiyo si mwendo wa kutembea. Sio. 3 kilometers. Nadhani basi sana. Kutoka hapa mpaka 3 kilometers. Sasa mpaka wapi?
yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. First ya ile ndugu yake apate kufufuliwa, aliweza kusadiki. Na Yesu alimwambia tu na mawili, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Akamuuliza, wewe je, unaamini kusadiki ni kwa mimi? Ndio. Maana akamwambia, ya, mimi naamini kwamba wewe ndiye mwana wa Mungu. Na chochote ambacho tutakachosema it will be final. Itafanyika. Bali za sio. Hii ina maana kwamba one realization ama Swahili kutambua kwa mara moja kwa Yesu, it can unlock things. Kutambua kwamba yeye ndiye mwana wa Mungu, kutambua kwamba yeye ndiye Kristo, kutambua kwamba yeye ndiye mwokozi wako, kutambua kwamba yeye ndiye afanyaye mambo yote. It unlocks those doors. Yuko Martha aliokajila akajua kwamba kama sitaamini na maana ina maana kwamba sitaki ndugu yangu afufuliwe. Bwana Yesu. Sitaki afufuliwe. Ama sitaki kitu ambacho yana anafanya na kifanyike. Maana sio already amekufa. Na anajua sasa ameshakufa na akagive kwamba anajua ufufuo utakuja na sio sahihi ya mbele. Sasa kama ni kwamba yeye ndio ufufuo huo na uzima itamjenga imani yake. Bwana Yesu. Ndipo aliweza Yesu akamwambia basi ndugu yako atafufuka. Kwa sababu umeamini hivyo. Ndugu yako sababu uko nampenda na pia alikuwa rafiki yako. Itafanyika. Yes. Kwa kuamini at instance. Haya. Tuendelee. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, nimemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Basi wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Wakaanza kumlinganishia. Kama anaweza kufungua mtu macho, si lazima ndio rafiki yake wewe naona kulia sadness. Ndio. Kuacha kwa kulikuwa anapenda huyu. Ile machozi wanasema kafikiria inatokelea kwa macho. Alikuwa anapenda sana sababu oje. Kama alifunguliwa macho. Si angekuja pia huyo asikufe. Doubt ikaingia ndani mwao kwamba ama ile uoga, wasiwasi ama sitofahamu ikawaingia kwamba si basi ni kama haiwezekani kufanyika kitu kwa sababu kama huyu ashakufa, si ameshakufa, there's nothing ambayo inaweza tena. Lakini Yesu alikuwa anajua kila ambacho kitakafanyika. Sasa nasema basi Yesu hali akiugua tena na nafsi mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoweni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba niwe ulinituma. Bwana asifiwe. Baadaye Yesu akaita Lazaro akatoka kama bali gari amefunguliwa. Hii inamaanisha kwamba Yesu kwa sababu alikuwa amempenda sana passion ambayo alikuwa nayo.
Kwa sababu pia akaongezea imani ya Martha. Sema kwamba najua kila ambacho tutakachonena kitafanyika. Na kwa sababu umekuja hivi, sitasema chakula ndio kula tu utuambie maneno mazuri ya kutufariji kwa sababu ngine ameshaenda, lakini hakufanya hivyo. Akamwambia kwamba chochote ambacho tutakachosema kitafanyika. Na hivyo ndivyo ilivyofanyika. Kwamba alimwambia atafufuka. Tunakuja kwa atafufuka na utamuona kwa macho yako. Utamuona akitembea. Utamuona tena. Kwa sababu wewe umesadiki. Kwa sababu wewe kwa sababu wewe umetubu. Kwa sababu wewe sasa umeshajua. Kwa sababu wewe sasa ipo ndani ya moyo wako kwamba mimi ni Kristo. Kwa sababu sasa wewe umeshagundua ya kwamba ninao uwezo wa kufanya kile ambacho akafufua Lazaro. Sasa tunaona chapter 12. Lazaro baada ya kufufuliwa basi siku 6 kabla ya Pasaka Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro yeye ambaye Yesu alifufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko. Martha na Lazaro alikuwa mmoja wapo wa wale walioketi chakula pamoja naye. Basi Maria akatoa ratli ya maramu na nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya maramu. Bwana asifiwe. Turuke twende verse 9. Basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamwone na Lazaro. Kwa nini? Ambaye Yesu alifufua katika wafu. Nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumuua Lazaro naye, maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Kwa ajili ya kufufuliwa kwa Lazaro, Wayahudi ambao wanaamini Yesu, wengine walijitenga katika hicho kikundi wakamwamini Yesu. Na kwa sababu Wayahudi hapo wanataka Wayahudi wenzao watoke katika hiyo imani yao, hiyo imani ya Torati, hiyo imani ya kushikilia mafundisho. Hapo wanataka waondoke. Wakapanga njama kwa sababu ya huyu mtu ambaye alifufuliwa. Kundi letu linapunguka. Kundi letu linatitimia. Kundi letu linanyakuliwa na huyu Yesu. So kwa sababu ya zile miracles ambazo amefanya, kwa sababu hawangeweza kumfufulia tena ule kipofu ambaye alifufuliwa macho. Sasa lakini huyu anaweza kuua. Sasa wabili kama amekufa sasa kuuliza kwa wapi? Bwana asifiwe. Kwa sababu kundi la Wayahudi wale ambao hawakutaka kujihusisha na Yesu Kristo wakataka kumuua huyu Lazaro. Vile walivyotaka kumuua Yesu. Wote wawili wafanye nini? Waondoke. Waondoke kabisa. Kwa sababu wanapunguzia hiyo idadi yao. Hawataki watu wa kuendana na Yesu Kristo. Hawataki watu wa kufanana na Lazaro kwa sababu wameamini kwa sababu kitu hakijafanyika kwamba mtu amefufuliwa. Wameona mara kwanza. Watu wakafuatana na Yesu Kristo. Wayahudi, naweza sema wenye dhambi wasioamini, wakafuatana na nani? Na Yesu Kristo kwa sababu ya muujiza moja wa kufufuliwa kwa nani? Kwa Lazaro. What do you need to see to follow Jesus? Bwana asifiwe. Unahitaji kuona nini ndio ufuate Yesu Kristo? Unahitaji ishara gani ndio upate kufuata Yesu Kristo? Hawa yote nasema kwamba walikuwa wenye dhambi. Mimi na wewe ni wenye dhambi. Unahitaji nini ya kuangalia kwa Yesu ndio upate kumfuata? Kama yeye mwenyewe utaweza kumfuata, basi ni nini kwake ambacho amefanya ambapo inaweza kusababishia kumfuata? Wayahudi waliona Lazaro amefufuliwa. Na ukaona yule ambaye alifufua bali za shule.
wengine walijitenga. Katika kawaida ya Wayahudi, hawa nao wakajitenga. Sema hapana, huyu ni mwana wa Mungu. Sisi Wayahudi ukiangalia vizuri, hakuna mwenye ashayefufua. Na tukiangalia tena vizuri, hakuna mwenye ashayefufua mtu macho. By reason and conviction ya kila ambacho Yesu alifanya kwa Lazaro, wakajitenga. Ili wapate kumfuata. Hawakuogopa kwa sababu kwamba hawa Wayahudi watatuua. Hawakuogopa kwamba watasema namna gani, watatuongelea aje. Hawakuogopa kwamba watatunyima vitu za mbele. Hawakuogopa kwamba hatasalimia katika masoko. Si kama tunaelewa. Hawakuogopa kwamba familia zetu watasema namna gani. Hawakuogopa kwamba je, tutaenda wapi bila support ya hawa Wayahudi wenzetu. Walijitenga. Walijitenga. Walitoka katika kundi la watu ambao wako na kawaida yao. Wakatoka katika hiyo chumba cha kawaida, wakuja kwa hili chumba ambacho si kawaida. Mama ambayo umeona sio ya kawaida. Kuna uwezekano iko na uzima milele. Pale ambapo nimekaa, je, naweza kuwa nimeweka katika uzima wa milele ama nimeweka katika mauti ya milele? Na kama nimeweka katika mauti ya milele, je, hainipasi kuondoka hapo nipate kuja katika kundi la uzima wa milele? Jesus has done everything. He has done everything ili tupate kuona. Yote alifanya ili tupate kusadiki kama maneno. Yote bado anazidi kufanya ili tupate kusadiki kwamba anaweza kufanya kile ambacho unadhani. Anazidi na bado atazidi kufanya ili mimi na wewe tupate kusadiki zaidi. Atazidi kufanya ili katika ile chumba, nitaita chumba, kila ambacho Mkristo amekaa ndani, kwamba akisema kwamba it is okay, atoke hapa, asema kwamba it is not okay, akuje katika kundi la Yesu Kristo. Kujitenga na uovu, kujitenga na machukizo, kujitenga na maasi, kujitenga na kila kitu ambacho Yesu anacho. Kutoka katika maana hiyo ndio kawaida ya mahali ambapo tumejizingira. Tumejizingira. Kutoka mahali ambapo tumekaa. Kutoka mahali ambapo tumezoea. Kutoka kwa kawaida ya ulimwengu. Sema kwamba is not okay. The okayness iko. Ule usawa uko upande wa Yesu. Ukipiga sababu zako mbele tatu, unajua kwamba where I am standing, where you are standing, so very place. Still bado kuna nafasi nzuri ya kutoka mahali ambapo niko. Yes, it's Yesu. Wayahudi hakuna mtu angeweza kuwaconvince kwamba hawako sawa. Lakini afiu wachache wasema tuko sawa. Tuko katika hili kundi la Wayahudi la Uyahudi. Kuna ambalo limejulikana kwamba hilo ndilo linafanya sheria. Hilo linafanya mambo yote sawa. Hilo ndilo limeshika Torati yote. Hilo ndilo linalofundisha hiyo Torati, lakini kuna vitu ambazo tekelezi. Baada ya kuona Lazaro amefufuka. By reason and by sin. Mimi na wewe huenda tuna justify vitu zingine. Unajua hakuna siku utawe justify kitu na kitoka kwa kizuri. Ndio kwa positive. Huwa
Usha justify the right thing. Si rahisi. Kama ni fitina utajaribu juu chini ikae kama si fitina. Sio? Lakini kiasi. Kuna siku tayari justify isiwe kama ni kiasi. Hakuna only justify sin. Na because of that justification watu kiteni kama hawa Wayahudi hapo katika hilo kundi la kujustify ili tukuje katika upande ambao ni wazi. Maana kama ni kiasi huwezi badilisha kwa kitu kingine. It is only this about the badilisha ikae kama ni kitu kingine. Leo na badala. Ni ukaidi tu. Utajaribu kufanya isikae ikae ni kama opposite ya kweli tunaweza sema ile kwa utiifu. Sio? Unaweza izungusha hivi ikae but unasahau kwamba it still remains kuwa ni nini? Okay. Naona ni self consolation. Hata kama nipiga kofi kusana hata si moto hata sijasikia uchungu. Mtakutuza hata sijakasirika. Hata sijaumia. Nani? Self consolation. How kwa self consolation? Sasa hiyo ndio Kiswahili. Ni kujirumia. Kujifariji. Hakutaka kuwa hapo. Hata jifariji ndani ya dhambi na tuseme tuko sawa. Hatutajiita mkutano na tuseme oya tuko hapa. We are just sitting here. We have not offended anybody. We are just here. Hata katika hicho kikundi na tuseme kwamba tuko sawa. Lazima tutatoka namna gani kwa kwanza kuangalia kufanya nini. Nani alizifanya si ndio? Kama ni Yesu alizifanya. Nitoke bila kujali watasema nini, wataongea vipi, watanisengenya ama watanisengenya, wataniongelea vizuri ama wataongea vizuri, watanibeba aje ama chochote ambacho kile watakachokisema, so long as reason imeconvict lazima utoke. Lazima utoke. Lazima utoke. Na adui huwa anakuja anakuambia hiki si muhimu sana, si lazima ufikirie hii ndio imani yake ndio. Si hawana kwenda kubala sana. Kwa nini? Ndio imani ya wale watu ambao waliamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Imani yao ndio kama Biblia inasema kulinganisha kwamba kama alifungua mtu kipofu macho akaona, mpaka sasa tunaona sikazuia huyo asikufe, sio? Pia wangemuua Lazaro, ungesema si basi si angezuia asimuliwe, sio? Alafu saa hizo kila mtu anaenda zake, kila mtu anaenda njia zake. Yes. Yesu alikuwepo ulimwengu huu. Akaonyeshana righteousness. Akaonyeshana utakatifu. Akaonyeshana mfano wa utakatifu, hata si mfano, the real thing. Kwa vile jinsi mtu anafaa kuenenda. Ile njia ambayo mtu anafaa kuenenda katika hiyo. Naweza sema kwamba ilikuwa ni wakati wa utakatifu. Sika mnazagiri na mimi. Ilikuwa ni wakati wa kila mtu ajifundishe utakatifu. It was a good time. Sio? Na kwa sababu watu ambao wapendi, kwa sababu Yesu alisema kwamba alikuja ulimwenguni watu wakapenda giza kuliko nuru.
giza wanaita giza totoro. Kweli kumbuka kusema Kiswahili wako kusema giza ambayo zikakusha una giza vizuri. Ile giza mpaka ukitembea unafeel kama mtanakuona. Sasa wewe katika hilo giza alafu nataka ukishia taa alafu uzime taa. Unaona aje? Sio kama ni mpumbavu. Takao kila ambacho nafanya. Wewe ndio unaogopa giza, lakini unataka katika giza. Ndio. Wewe ndio unaogopa dhambi, lakini unataka katika dhambi. Bwana Yesu. Unaogopa? Ndio, lakini unataka hapo ndani. What the difference? Thespians. Wakasema kama mathematicians, wakasema kwamba the difference is zero. The difference is the same. Bwana Yesu. Sifanye tu amuzi ndio. Utoke huko. Urejeshe kwamba hii ni giza. Kitenge kama hawa Wayahudi ambao wako hata kujishughulisha na Yesu, lakini walijitenga ili wapate kufuata Yesu kwa sababu ya bila ambao alionyesha. Yesu akafanya vizuri akiomba kwa baba mmoja akasema kwamba najua unanisikia. Tena unanisikia, lakini wewe kwa sababu ya hawa watu wakati kufanya nini? Usadiki. Na kweli Wayahudi wengine wakasadiki. Kama vile Martha alimsadiki. Unaamini kwamba unaweza acha dhambi? Ama imani ya kwake hapo? Imani kwanga hapo. Ukula chakula unapoka na imani kwamba utashinda. Especially unapompea hiyo chakula mtu yako na anabaki lazima. Sio? Ukipata gari uko na imani kwamba utafika. Sio? Ukilala usiku uko na imani kwamba asubuhi utaamka. Sio? Ukiamka asubuhi uko na imani kwamba unaweza fika jioni. Sio? Hapa je? Tumia washarati. Jue niko na washarati. Je, niko na imani kwamba naweza hata washarati? Naweza nikajitenga na washarati? Kama hiyo haiwezekani. Hapa imani haifai ku apply hapo, sio? Unaona je? Uchafu. Niko na uchafu. Nimegundua niko na uchafu. Je, imani yake naweza dape kwamba naweza acha uchafu. Naweza chafu. Fikiria chafu. Ama imani yake inaniambiaje? Ama imani yetu tulikuza, maana tulikura katika environment akasema kwamba kwa na imani utapata hii, kwa na imani utapata hii, kwa na imani utapata hii. Kwa na imani mwaka huu utakuwa bla bla bla. Sio? Why don't you change that? Let your imani. Sio? Niko na imani kwamba kusingizia naweza nikaiacha. By faith. Ikiwa zako. Sio? Ubatili. Niko na imani naweza acha ubatili. Yeah. Naweza acha nyakati zangu. Maana niko sure Yesu yupo. Na naona maamuzi yangu. Na anatambua kwamba nataka kujitenga na Wayahudi. Nataka kujitenga na kawaida ya watu. Nataka kujitenga na kawaida yangu.
Bwana asifiwe. Maana kawaida yangu si kawaida ya Yesu. Kawaida ya mwili si kawaida ya Yesu. Bwana asifiwe. Kawaida yangu ni nijitenge nayo. Nije katika kawaida ya nani? Ya Yesu. Maana kawaida ya Yesu ni matendo ambayo yanayompendeza. Na kawaida ya Yesu ni kuachana na hii, kujitenga nayo. Nani? Kwa nini ujitenge nayo? Kuna wakati nilikuwa na watch hizi rockets. Hizo wana launch wapi? Inatoka chini ikiwa kikubwa, kizito. Sio? Kika msha watch. Kikubwa, kiko na parts. Alafu ikienda hivyo, part moja inaanguka. Sio? Wanasema hiyo part moja kianguka, speed inaongezeka. La inaenda some kilometers, tena part nyingine inaanguka. Hiyo ikianguka the speed inaongezeka. Bali asifiwe. Ndipo tena kinaenda kifika certain kilometer ama distance, tena kitu kingine kinaanguka. Sisi mafuta na wamesha hiyo so inaangusha hiyo. The way inaangusha the more speed inaongezeka. Bali asifiwe. Na maana kwamba ifike on time ile tena ambayo ilikuwa allocated, ambayo ile time imekuwa estimated, lazima iangushe kutoka kidogo. Basi ni gani? Easy. For us to go faster, lazima tuangushe mzigo mzito. Kwa kutambua kwamba niko nayo na kutambua kwamba nafaa kujitenga nayo. Maana tukiwa katika kawaida, that kawaida ina maana hata kama kuna chakula kingine mzuri pia a new dish ataweza kuoda kweli. Ataweza kuoda. Sio? Lazima ueleze kuna nini, sio? Lakini kama ni kawaida, sio ndio inakuwa ni kawaida. Siwezi kwa ni chakula choma. Unapewa chakula kawaida alafu unataka the next day unakuja unaisha. Nipe kama kawaida. Sio utapewa. Sababu kaida yako ni gani? Ile imejulikana. So lazima tutoke hapo hivyo. Niulize kwamba kuna nini tena ambayo nafaa kuiondoa, ambayo ninahitajika niondoe. Nahitajika nijitenge nayo. Nahitajika nijiepushe nayo. Sio katika hiyo kawaida. Maana hii kawaida so ukiwe hivyo 90 kg ya gunia ya viazi. So uwekewa hapo hiyo gunia limejaa limeshonolewa limeshona vizuri juu mpaka weka hiyo wanaita wekelewa hapo hivyo. Unajua uwezi atafanya nini? Uwezi toka mbio. Ndio. Hata kama kuna nguvu za aina gani, uwezi toka nayo mbio. Umekimbia, useme kwamba I'm training to set goals. Hautatoka mbio. Hata kama unatoka naye akiuta. Sio? Hautaenda ile speed ambayo inatakiwa kwenda. Hata ukitaka kwenda ile speed ambayo inatakiwa ambayo unataka ambayo ni lazima ni kawaida yako. Lazima uangushe ile kunyala. Yes. Ndio utoke speed. Amen.
Isaiah 26. Isaiah 26 verse 9. Nasema Isaiah 26:9 nasema, kwa nafsi yangu nimekutamani wakati wa usiku, na kwa nafsi yangu ndani yangu nitakutafuta mapema. Maana hukumu zako zikiwapo duniani, watu wakao duniani hujifunza haki. Tunazarudia. Kwa nafsi yangu nimekutamani wakati wa usiku. Wakati ambapo hizi vitu dhambi zinazoniangamiza, Yesu anaanza kutafuta maana yetu nuru. Kwa nini Isaya anasema kwamba anamtafuta wakati wa usiku? Wakati hizi zinakuja kwa fujo. Wakati zimekuja kwa fujo. Wakati umejiingiza kwa fujo pia. Wakati adui ameweza kwa fujo. Huo ndio wakati wa kutafuta. Maana huo ndio wakati wa usiku. Mwezi wa nane. Maana Yesu. Ndio uone ndani ya giza, lazima ujihusishe na nuru. Na nuru ya Kristo nani? Yesu Kristo. Maana Yesu. Nafsi yangu imtamani Yesu Kristo. Wakati unahisi ya kwamba ama wakati conviction unakuja kwamba hata ukubali na Yesu. Wakati wa usiku jihusishe na nuru. Tochi yako hapo ndani ya hiyo giza ni Yesu Kristo. Tochi yako ndani ya hiyo giza ni mwanga, sio? Ile wanacho. Ndio nuru yako ndani ya giza. Maana giza nataka kuchukua hiyo. Maana Yesu. Uko katika giza totoro, hautaona jiwe. Maana Yesu. Hata kama umezoea hiyo area aje na siku. I need the light. Maana hiyo light ndio itakayosababisha pale kuenda katika njia ambayo naiona. Baada kusema kwamba neno lako ndio nuru ya nuru ya sio. Yeah. Meaning that you the stumble, don't require that light. That light is the word, and the word is God. The word is Jesus Christ. Maana Yesu. Ndio nipate kuweza kujitenga na kawaida yangu. I need the support from Jesus. I need that light. Then nahitaji hiyo nuru kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye awe nuru. Maana nimetazama kila kitu ambacho amefanya. Najua kwamba seriously ama really Yesu Kristo. Maana Yesu. Na kama sitaweza kujitenga, kama hutaweza kujitenga na kawaida, tunaongelea kawaida. Maana kawaida is a stumbling block ya Kristo. Mimi nimezoea hivi. Mimi nakwanga hivi, nafanya hivi. That kawaida, hiyo kawaida hiyo Inasababisha mtu asiweze kutambua hapo pale. Maana Yesu. Naona hiyo self check. Sijai Pana ndege lakini naonaga hizo mizigo zinapitanga hapo kwa checkpoint. Ile checkpoint na vile kwa. Kuna hiyo inakukana. Siko na hizo za kusense. Kesi bag kuna maybe bunduki ama kitu ambacho hakistahili kwenda mahali ambapo wewe unaenda. Inakaguliwa. Wewe ndio ukikaguliwa huko. Sio? Bado kuna pale hizo. lazima niingie katika self check. Mtu lazima aingie katika self check. Waangalie kwamba kitu gani hiki ambacho ni kawaida. Nimesema kwamba ni kawaida, lakini kiangalia vizuri si kawaida ya Yesu. Ni kawaida yangu. Zaidi kwamba nitoke katika kawaida yangu, Nijitenge. Maana Wayahudi hawako waendazi. Baada ya siku wakatafuta maana walitambua kwamba kumbe tuko katika wakati wa usiku. kumbe tuko katika nyakati ya usiku. Lazima tutafute mwanga.
ndio msadiki Yesu Kristo, Lazaro alifufuliwa. Ili wakamsadiki wakajua kumbe ni mbatiza. Wakakuwa nakatafuta na huyu hii giza naweza tokaje? Mbaya na roho wasema ni kutoka katika kawaida yetu ya Wayahudi. Kila ambacho tumezoea, kila ambacho tunafanya, kila ambacho watu wengine tunafanyaga hizo ndio ndoke hapo tunaenda na roho ya Yesu Kristo. Ndipo anakuwa salama. Hapo na mtu nafojwe au ile baba ndiye. Hapo na mtu sasa wewe muona vile Lazaro amefufuliwa. Unajua yule mwana wa Mungu. Basi mfuatane Yesu. Hapana. Walijitenga wenyewe. Mpaka Wayahudi wenzao wakaona kama ni vibaya. Sasa nafaa huyu ambaye amesababisha watu wetu watoke huku tumuue. Na huyu ambaye alifufua huyu Lazaro ambaye ni Yesu Kristo pia wawe. Ndio wale wapate kurudi katika kundi letu la kawaida. Lakini walitoka. Out of the very many the Jews ama Wayahudi wengine walitoka. Out of the many Christians in church wengine walitoka wakataka kufuata Yesu Kristo. Maana wakati sina sema maana hukumu zako zikiwepo duniani. Yaani maana Yesu yakiwemo duniani. Ina maana kwamba watu wakao duniani kujifunza righteousness. Every word ambaye inakuja. Mkristo mimi na wewe, mwenye dhambi mimi na wewe, inafaa tujifunze righteousness through it. Maana righteousness is in the light. Haiko in darkness. Hukumu za Mungu ni nini? Maneno yake. Maonyo. Zote ambazo huwa anatupatia. Wakati wote. All the days ambazo tuko. Ama hata the days ambazo kwa nyumbani. Maza wapea hii. Hizo ndizo hukumu zikiwepo. Watu wakao duniani. Mimi na wewe. Lakini mtu ambaye ameegemea katika na mabaya, huyu hata righteousness ikwepo, yeye atafanya nini? Amenasema kwamba mtu mbaya hajapofadhiliwa, hata hivyo hatajifunza. That is ule ambaye amekuamilia kwa kawaida yangu. Nimekwama hapa na sibanduki. Nimekwama. Hii ni kawaida yangu. Nobody should tell me about anything about it. Hiyo. Umejaa katika ubaya, then hata hujapofadhiliwa, hata that grace ikiwepo. Sababu gani? Nimekwama katika kawaida yangu. Mshasikia watoto ambaye ndio sasa ameenda shule. Akishaka kidogo maybe one time. Mnaona akaelewa kile ambacho mwalimu anamfundisha. Wewe baba wewe mama nyumbani, mwambie style yako wapi. Ticha kusema hivyo. Ticha nani hakusema hivyo? Alisema hivi. Itabidi wewe kama mzazi upate kuona mwalimu alimwambia style gani umfundishe na hiyo. Mwalimu asiwe. Yapate kuelewa. Au utakuja na hapo. Mwalimu asiwe. Sisi tutoka. Sisi hii imekuwa kawaida yetu sana kutoka hapo, maana hii kada yetu tumejua kwamba dunia ilisema hivyo. Sasa sababu ilisema hivyo, Yesu hata kubana sasa ilisema hivyo, sasa waje tufundishe vile ilisema. No. Ni mimi nitoke huko. Ni kwa sababu si mzazi alianza shule. Mimi naanza shule. Sina nisikize yeye anasema gani. Naweza kuwa mimi na better way than either mwalimu. That is what Jesus wants us and that change that in us. Kwamba tutaweka tukubaliane na yeye. Tusikubaliane na hii kawaida yetu. The norm. When that norm